Alright, kama kawaida ni ndani ya Kenado Media ambapo ni jukumu letu kukuletea taarifa namna tu zinavyochipuka. Kwa sasa habari za mjini kuhusiana na msanii Willy Paul ambaye ameshakiachilia kibao chake cha kwanza kutokana na albamu yake ya Beyond Gifted. Sasa ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikuletee taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa tuanze tu. Hello ndicho kibao cha kwanza kwenye album ya mzee mzima Willy Paul, Willy Msafi, Will Poze, ambaye ni gwiji wa muziki wa nyimbo za mapenzi tokea hapa nchini Kenya. Willy Paul amekizindua ama amekiachilia kibao hicho chenye jina Hello, ambacho amemshirikisha msanii tokea Nigeria, hapa namzungumzia Iyanya. Ni kibao ambacho kinafanya vizuri kwa sasa, nikiangalia amekipost karibu masaa matatu iliyopita, lakini kwa sasa iko zaidi na viewers 28,000. Willy Paul Willy Poze hapo jana alisema kwamba nyimbo zake zitakuwa ndizo gumzo ya lamjini kutokana na album yake ambayo anasema kwamba ameifanyia kazi sana, na sio tu kazi bali ni kazi ambayo popo amejinyima wakati na pia amejinyima fedha ili tu kuhakikisha kwamba analeta vibao ambavyo vitapendezwa na mafans ama mashabiki wake. Sasa Willy Paul Willy Poze alisema kwamba ameliteka soko sio tu la Afrika Mashariki kama kawaida yake, bali ameliteka soko la dunia mzima, hasa Afrika. Na sasa tumeona kutokana na wimbo huu wa Hello ambapo amemshirikisha Iyanya, msanii tokea Nigeria, na wimbo ni ambao ni wimbo mzuri sana, wimbo ni maridadi, video ni video limetulia, bonge la video ambalo limetulia sana. Na ukitazama ile video, usiamini, utatamani uitazame mara kwa mara, kwa sababu kiko pale mtandaoni na kinafanya vizuri zaidi. Naamini mashabiki wake Willy Paul Willy Poze watafurahi sana na hatua hii ambayo msanii Willy Paul ameichukua, yani sio tu kusalia hapa hapa Afrika Mashariki, bali amechukua hatua ya kwenda kupeleka muziki wa Kenya duniani. Usiende mbali, ila kwa sasa ni mwisho wa taarifa hizi, lakini nitakuwa nikirejea na habari zingine kemkem namna tu zinavyochipuka. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Jina langu ni Ken.